maendeleo Luo Nyanza. Ruto atu bebe ubebe pesa na gunia. Upereke in Luo Nyanza. Huko bado ni ODM. Pesa tutachukua. Alafu hiyo gunia nyumbani nayo pesa. Tunaweka mawe. Pesa tutachukua. Na hiyo gunia nyumbani nayo pesa tunaweka mawe. Wewe ni ngombe tu. Really? What wa UDA? Ruto alisema bottom up. I think what wa UDA wa dasoma. Mtu wa UDA ajasoma. Ruto alisema bottom up. Okay. Yenye uko nayo anachukua. Chai. Anaongeza wenye wako nayo. Confused. Then bottom up. Ruto bado hajakuja up. Iende up zaidi. Mimi kama most wana naona bado iko chini. Ruto ongeza bado iko juu. Kwa nini Mungu unanipatia punishment? Na tu maandamano na tuendi. Uonge kipanda imepandia mtu wa Mount Kenya, imepandia mtu wa Rift Valley. It is true. Anaongea ukweli. As you all know, me ndio Mr. Kimbikimbi. Okay. Asante sana Bwana Ruto. Amefanya kazi mzuri. Wakikui walikuwa wanaima ile bibi. Egesoso, degesoso, aya. Gesoso, negesoso, aya. Sasa ibeni gesoso gesu. Mukilipa fuwe. Tuko na masida ya nini. Ya hii maheho. Ninasikia kakakakakakakaka. Na upandise kabisa. Confused. Jena. Upandise ifiki hata 1 million. What are you saying? Mimi sina gari, sina stress ya fuel kupanda. Wewe ni ngombe tu. Really? Gasagwa. Eh? Umewekwa, umekuwa advisor na unalala. Chenye unajua ni kutusi Raila Amolo Odinga. Tumejua hii Kenya inaongozwa na Shetani. LGBTQ imegine. Come again. Imegine. Imepitishwa. Oh hell no. Wasichana wetu wenye tumesawa wataoleka na kina nani? Lisa mama yako. Jesus Christ. Labda ndio tulitairiwa naye pamoja. Kwa nini Mungu anatupatia punishment? Wanaume atashika mimba namna gani? Mwanaume atabeba unga na mna wengine unga atabeba mimba namna gani? God have mercy upon us.